Wakenya pamoja na wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wenye walikuwa na hamaki pamoja na wenye hamaki sasa hivi wameweza kujitokeza kwa wingi upande wa Nairobi CBD pamoja na Nairobi KICC wakiwa na mabango ambayo yameweza kuandikwa kwamba uchumi umeweza kukaa mbaya na wanataka unga uweze kurejeshwa mpaka 60 bob. Wenyeji hao ambao waliweza kujitokeza asubuhi na mapema, jinsi ambavyo kinara wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya aliweza kuagiza, wameweza kujitokeza huku wakiwa wanalalamika kwamba lazima waweze kuandamana hadi kipindi ambapo serikali itaweza kurahisisha maisha hapa nchini. Odinga aliweza kuagiza wafuasi wake ikiwa wanakubaliana naye kwamba waweze kutetewa haki zao. Hivyo basi siku ya leo wasiende kazini, aliweza kuwatangazia kwamba ni holiday na lazima waweze kujumuika pamoja Nairobi. Hata hivyo, baada ya Raila Odinga kuweza kusema kwamba maandamano yapo, kamanda wa polisi wa jimbo la Nairobi Bwana Adamson Bungei aliweza kusema kwamba kuna maandamano ambayo yataweza kuandaliwa jijini Nairobi, kwani maandamano hayo hayakuweza kuafiki vile vigezo ambavyo vinahitajika kikatiba ili waweze kuruhusiwa kuweza kufanya maandamano.